change. We have sustained. Stock markets would have been struggling. As all picks him out, great opportunity this. Na mtazamaji, karibu, tumekuandalia taarifa nyingi hii leo, lakini hii ni ndani ya Kangwana Media, nami ni Charles Kangwana. Sasa wa Kenya watafurahia kusafiri kuelekea Afrika Kusini bila visa kwa kipindi cha siku 90 kila mwaka kwa wale walio na pasipoti kuanzia tarehe 1 mwezi Januari mwaka ujao. Haya yametangazwa na Rais William Ruto baada ya kufanya kikao na Rais wa taifa la Afrika Kusini Cyril Ramaphosa leo kwenye ikulu ya taifa hapa jijini Nairobi. Kiongozi huyo wa Afrika Kusini yupo nchini kwenye ziara kwa kipindi cha siku 2. Mahakama hapo kesho itatoa uamuzi wake iwapo itaondoa kesi ya bilioni 7.5 za ulagai dhidi ya Naibu Rais Rigathi Gachagua. Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Nordin Haji kuweka ombi la kuondoa kesi hiyo. Kutegemea hati ya kiapo na mpelelezi Obadia Kuria, Haji alieleza mahakama kuwa ushahidi hautoshei kusababisha kufanikiwa kwa mashtaka ya kesi hiyo. Naibu Rais alikuwa na hadi tarehe 21 mwezi huu arejee kwenye mahakama. Na habari kutoka kwa Wizara ya Afya nchini, watu 101 wamethibitishwa hii leo kuwa na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona kutoka kwa sampuli 1286 kwa kipindi cha saa 24. Watu wengine 35 wameripotiwa kupona kutoka kwa ugonjwa huo. Kando na taarifa hiyo, familia ya Edward Mlongo na Maximila Waswa kutoka kaunti ya Bungoma inaendelea kutoa ombi kwa yeyote ambaye ameona mwanao Lewis Wanekwe awasaidie ili wampate. Lewis aliripotiwa kupotea tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu na ni mwanafunzi mwaka wa 4 kwenye chuo kikuu cha Mount Kenya. Kulingana na familia, Lewis alitoka nyumbani kwenda shuleni alikotakiwa kufanya mtihani wake wa mwisho kwenye chuo kikuu cha Mount Kenya. Baada ya kipindi cha wiki moja ilibainika kuwa Lewis amepotea kwa kumtaja kwenye nambari zake za simu na hata kwenye mitandao ya kijamii. Familia sasa inaomba yeyote ambaye amemuona au ana ujumbe kumhusu afikie wafuatao kupitia nambari hizi: Kenneth Barasa 0721297176 kwa lugha ya Kiingereza 0721297176, Eugene Mlongo 0703226785, Maximila Waswa nambari yake ikiwa 0722487 20, na tunatumai kuwa atapatikana akiwa na siha njema. Wawakilishi wadi kwenye kaunti ya Kiambu wameyakataa majina ya mawaziri walioteuliwa na gavana wa kaunti hiyo kwa Matangi kwa kile wamesema wanahitaji muda zaidi. Wawakilishi wadi hao wamemtaka mwenyekiti wa kamati ya uteuzi kuweka mijadala tofauti tofauti ili kila anayeteuliwa ahojiwe kivyake. Anajiri baada ya kutoelewana kwa wote kwa kushindwa kuwapiga msasa wote kwa ujumla. Miongoni mwa walioteuliwa ni Nancy Kirumba, Bibiane Waiganje, Salome Wainaina, Nancy Gishungwa na wengine zaidi. Na kwenye taarifa za michezo, mwanahabari wetu yupo tisti. Wali gani popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji na mpenzi wa soka. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na mchana mwema. Valia daluga zako ni kujiza mbeo na jiri viwanjani.
taifa la Senegal litakosa huduma za mchezaji wa nyota Sadio Mane katika makala ya mwaka huu ya kombe la dunia ambalo litafanyika huko Qatar. Mchezaji huyo alipata jeraha hapo jana ambapo vijana wa timu yake ya Bayern Munich walikuwa wanabana na Werder Bremen katika mchuano wa ligi kuu ya Bundesliga. Imedhibitishwa kwamba mchezaji huyo atakuwa nje kwa kipindi cha wiki kadhaa ambazo zitamweka nje kushiriki michuano ya mwaka huu ya kombe la dunia. Tumtakia afueni haraka Sadio Mane. Tukiachana na taarifa za Sadio Mane, tuangalie ratiba ya kombe la Carabao usiku wa leo. Vijana wa Arsenal watakuwa nyumbani kuwakaribisha vijana wa Brighton and Hove Albion, huku vijana wa Newcastle United wakiwa nyumbani kuwakaribisha vijana wa Crystal Palace ugani St James Park. Vijana wa timu ya Nottingham Forest watakuwa nyumbani kuwakaribisha vijana wa Tottenham Hotspur. Vijana wa West Ham watakaribisha vijana wa Blackburn Rovers, huku vijana wa Chelsea wakikaribishwa na vijana wa Man City ugani Etihad katika mchuano ambao utaanza mida ya saa 5 kamili. Naam, kwa taarifa hizo za Chelsea na Man City pamoja na ratiba ya Carabao, hapo ndipo nahitimisha jukwaa la michezo. Jina langu ni Simon Tisa Mokona, muda nite Simco 7. Na mtazamaji, kabla niondoke, nitakuachia wasia kuwa unapojiuliza wewe ni nani, pia jiulize wewe sio nani. Na kutokea wakati mwema zilikuwa ndani ya Kangwana Media, jina langu ni Charles. Hey, Kangwana.